nataka nipate lau nafasi niweze kusema nawe kidogo. Ah mama, mwenza kuona umia. Wewe mbona unapita pita unapiga piga kelele vipi? Kwani kama nimeelewa na piga kelele jamii nishangaa, kwani ni washaridio au unaongea kwa mdomo wangu au unaimba kwa mdomo wangu? Na kuna sheria ya mtu akiwa anaongea kwa mdomo wake au kuimba anastopishwa na mtu? Ah, kwa hiyo una hela nyingi unakunywa mpaka kwamba unaamua kupiga kelele kwa sababu wewe sio redio au sio? Kwa hiyo unang'aka au sio? Ung'aka? Wewe unijui mimi nani hapa wewe? Mpaka unaambia mimi nalata mji huu, unijui mimi nani? Unavyoona leo ndo nimefanyaje na kati nimevunja sheria nchi hapa? Au wewe unichukulia vizuri, wewe unichukulia poa? Unijui kwani kuni kijiki mimi nani? Unachukulia poa au sio? Unachukulia poa. Unaona? Mbona jambwa? Yeah. Oh, mimi ndugu yangu jamani na limwangu. Hivi juu kama hii swali ndugu yangu na mdogo wangu. Mpaka ni pambo kambaya, mbona kama unijui? Hivi walimwangu tukio ile ya mulioni? Eh? Walimwangu tukio ile ya mulioni. Wewe nimekwambiaje? Hebu tulia. Ah. Ni mna hela za mwisi mnatumia tumia tu ovyo. Hakuna, mimi naona naonea afu kama unijui. Jamani hivi walimwangu, amuone ile tukio. Afu kwa ni shemeji yako mjui mwatumu jamani akienda nayo nyumbani kama hivi. Hivi itakuwaje? Unaona sasa? Oya. Unajua sijakupiga nitakupiga ujue. Ah, tulia. Basi so sasa mbona imekuwaje hapo? Ah, no jamani walimwangu wewe. Hii imekuwa walimwangu. Bana. Watu wa mji huu walionifanya haki ya Mungu sifikirii tena kama nitarudia kuja kwenye mji huu. Mambo walionifanyia sio mambo mazuri kabisa ninavyokuambia. Mambo mume wangu walionifanyia kwa wangu. Umeondoka toka asubuhi. Umeacha simu mia mundani. Sasa umeudi umelewa kweli? Kwa wangu bwana. Maana mimi bila kupata hivi vitu mimi kichwa kikai sawa. Bora nipate, nikishapata kichwa changu kinakaa sawa. Ili nikikosa pombe yenyewe 100 hizi. Chabuku cha 100. Tayari kichwa kishapata vibe, sijatumia nyingi. Suale kwa. Do! Hapo ndo umenikumbusha mke wangu. Kuna mtoto huyu anaitwa Mbwela. Anakaa kimitaa hapa. Ndoka ni Saula. Kanikuta kule nimelewa, kachukua nguo zangu, kachukua hela, kachukua viatu. Kifupi kanisola. Na Mbwela soka mimi anijui. Mbwela mimi anijui. Na mimi Mbwela namjua. Ila alichonifanyia Mbwela, nilipambana sana. Mpaka kuja yeye kuchukua vitu vyangu nilipambana. Swa? Kanifanyia vitu hivyo mke wangu. Mume wangu. Mm. Usingeelewa yote angekukuta. Ah, kweli. Huyo Mbwela angekukaba kama ungekuja leo. Mhm. Kila siku mwanaume ni mlevi huko ndani unakunywa pombe. Yaani kila kukicha. Haya maisha mpaka lini? Kila siku nakwambia huko ndani acha pombe utaki. Mhm. Kwa nini unisikilizi? Kwa nini unashindwa kunisikiliza mume wangu? Mhm. Ugombe wetu mkubwa mimi na yeye ni kwa ajili ya pombe. Eh? Kwa nini unielewi mume wangu? Inakuendea mimi nachoka na ninashindwa. Nacheko na wanawake wenzangu kutwa hapa kijijini kwa ajili yako. Kweli mume wangu. Yaani sina amani na ndoa yangu. Nitangia amenioa yani najuta kuolewa naye mwanaume wewe. Mume wangu kila siku wewe ni mlevi hapa kijiji kizima hicho wanakujua. Ah, inakuendea maisha mimi nitashindwa. Mume wangu, sema hivyo bwana. Oh! Sharibu. Ah! Da, lakini mke wangu bwana, ugomvi uishie tu muda huu usifike usiku. Maana ukifika usiku mimi najua usiku nitaona mkubwa tu. Maana nitakukosa vitu vya maana vingi. Shank
ikawa hivyo. Nashangaa naona umekua. Kweli? Jioni au? Karibu. Asante. Wewe. Nini? Umempata wapi ukijana? Atajieleza mwenyewe. Dada. Abe. Kwanza sikufahamu kama ni mdogo wako. Nilikuwa niko barabarani. Kuna pikipiki ilikuwa imeshia mafuta ikiwa na abiria. Nikaona kiungwana tu ni bora kujisogeza kujua yule abiria alikuwa anaelekea wapi. Aliposema kwa Masende basi kuna kila sababu kumfikisha kwa sababu napafahamu kwa Masende. Wait. Mume wangu maarufu sana pa kijijini. Dada, mimi ni waache. Mimi nashukuru sana, asante. Usijali. Binti, na maana umefika nyumbani. Nimefika, asante sana. Asante sana. Azizi, asante sana. Asante. Mwana siku njema. Nimekuja kumwibia mtu mume hapa. Naona na kweli utamwibia. Nitakufa jitu. Karibu mume wangu. Kwa staili wewe kuja naye sasa hivi hiyo? Kwa nini utamwibia mume? Kama mdada sasa hivi. Sana akakua. Jamani kwani ilikuaje? Kipindi kile kupata kuonekanika onekaniki. Lakini sasa hivi tangu kikutupatika jalala mbwa anakufuata. Ai shemeji. Hiyo ashombo. Zoe shemeji hapa na maneno. Nizoe. Nizoe hivyo hivyo. Ala habari za huko? Nzuri. Wazima wote huko? Jamani, mchango shampa chakula. Bali. Mimi vyombo hivi hapo kanikia kunje. Chakula nipike. Nikisema namwibia mume alakasi. Umeona hilo ndo tatizo litakuja. Jamani, umekuja muda wangu wa kupumzika. Yaani wewe haupo mimi nihangaike na majombo. Upo nihangaike na majombo. Wewe vipi? Wewe ndo kazi ya kwanza. Kumbe ajui kuna kazi nyingine ukimaliza hii iko ndani unakuja kuifanya. Wewe sana kusaidia jamani. Wewe shemeji yako sitaki matani yayo. Lakini si shemeji. Sitaki shemeji huo. Shemeji kuna zimataa, si ndio eh? Mimi shemeji huo sitaki. Ndugu wangu. Tumwache peke yake tuingie ndani. Shemeji, nashukuru kuja kwako. Nafurahi lakini. Lakini kesho na mimi pia nitaenda mjini mara moja. Tunabadilishana. Wazungu wanasema vice versa. Sipendi sana kutumia lugha hii. Kwa sababu sijisomea. Tumebadilishana. Tubaki hapo hapo tunabadilishana. Angekuwa hajasoma angehitaja. Sawa, huko njiani waje kusumbua mpaka nafika hapa. Manake kuna vijana hapa. Kajana nani? Kuna mkaka alikuleta. Amna pikipiki yao alopanda ilikuwa na matatizo. Kwa hiyo maana akamsaidia mizigo akamleta hapa. Vijana hapa kama mamba hivi. Huwa apigiwaje? Karibu shemeji yangu. Kuwa na amani. Umefika kwa shemeji yako. Shemeji yako mkubwa. Ndugu zangu wao. Dada. Shikamoo. Marhaba. Shikamoo dada. Marhaba, mnaenda wapi? Tuenda kisimani. Hapo sasa nimewaona. Kuna nini tena? Na mdogo wangu katoka mjini jana. Kwa hiyo naombeni tuongozane wote nyumbani mumchukue naye ende kisimani. Dada, sisi tuna haraka. Hai wadogo zangu, jamani. Twendeni tu mara moja. Mtairudi nyumbani si pale, kwani mbali? Na waomba vipenzi vyangu. Wadogo zangu. Aya, twende.
Aya, asanteni. Eh, afadhali maana yule huko atapa juu. Kaja jana. Nisubirini hapa eh. Naenda kuka mzigo ndani. Ah, wadogo zangu, beda huyu mdogo wangu anaitwa Asia. Asia, Mwantumu na Fatuma, hawa ndo utakuwa nao hapa kijijini. Wadogo zangu, nendeni naye kisimani, lakini msicheleki kurudi. Si mnajua kijiji kilivyo lakini. Ha, nendeni. Sawa. Sio mbali hapo tu nini? Ndumdeo ndumenipa huu. Sasa kwani wadada na ubaya gani? Mbona hiyo nguo tu kama nguo nyingine? Nendeni. Waje babu. Safi hivi. Oya. Eh. Sikia mwanangu una shida njoo basi. Bwela. Na wapi ndugu yangu sasa hivi? Sio na iko ndo pambana madada. Sasa nataka nisaidie. Au ni moja kwanza. Sema nini? Eh. Mimi na shida mwanangu nataka unisaidie. Shida ipi tena ndugu yangu Bwela? Shida yangu mimi begi yule mwanangu. Ni begi natoka nalo nyumbani naenda nalo mjini. Sasa nikirudi mjini njoo chukue ndugu yangu. Utakuwa zima. Yaani mwanangu ananifanya mimi kama kifaranga. Mimi nina shida sasa hivi ile begi afu unataka kunipiga sound sio? Hapana Mbwela. Nimekwambia hivyo kwa sababu nina maana sasa hivi naenda mjini. Nikirudi mjini njoo hiyo kuchukua nyumbani ndugu yangu. Sasa humu sina hela huko. Ndio zipo. Nipe basi mwanangu mimi mwenyewe sija kunywa chai hapa mimi. Ndio. Eh hizi tasaidia mwanangu. Sasa ndugu yangu Mbwela kama hivi basi chukua shilingi 1000 zingine ndo nauli. Sasa kwa hiyo mwanangu ushako na mind imekuchukua hii hela au sio bwana? Sio na mind kuchukua hiyo pesa ndio nauli ndugu yangu ninatumia kutoka hapa kwenda mjini ndugu yangu eh? Sasa mimi naona nimekuonea huruma sana babu. Umeona eh? Kwa hiyo kama vipi wewe ni getu hilo begi. Sasa oya nipe na hilo begi mwanangu. Ndugu yangu. Pasta basi. Ndugu yangu. Ndugu yangu da. Nimekuonea huruma nataka hela. Wewe unataka nani? Unataka kuletea habari zao hapo hizo. Ndugu yangu. Vipi mbona unafanya hivi ndugu yangu eh? Una cha ajabu wewe ambacho unakiona kwangu? Humu mna nini kwanza huko? Humu kuna nguo afu nimechukua chukua vipi hivi kidogo naenda nafika mjini mara moja jioni nitarudi. Fresh kama nguo kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi napenda kupendeza tu. Ah. Eh nitapendeza fresh na wewe una vikato vikali kinyama mwanangu. Ndio basi naomba Oya sikia. Nakusikiliza. Simuona mchezo huu? Nimeuona. Yaani sije nikasikia kama umetangaza kitaa, sio mimi naelewa. Nitakufanyia kitu kibaya mzee. Unakuhakikishia sio utakwambia mtu ni siri ya kambi, lakini hebu naomba. Oya, basi. Ah, sawa. Sepa basi. Sawa. Sawa. Mbwela. Basi. Amna. Semaje? Semaje? Nimekuacha alafu baadaye utaanza kuleta nyaka. Nimejiona. Lakini sasa ndugu yangu, tumbasi ungenipa ile begi, ungenipa na pesa ningeenda mjini jamani. Kwani unaniacha vipi hivi ndugu yangu? Kwani unanisaula kiasi kama hichi ndugu yako? Eh? Mbwela. Sio kitu vizuri ulichonifanyia ndugu yangu. Ah! Jamani, yani huyu Mbwela hapa kijijini kwetu kashakuwa too much kabisa yani. Eh? Jamani, waganga hakuna sasa hivi. Hivi waganga hakuna, acha Mungu. Kwani unafanya kitu kama hichi ndugu yangu eh? Unafanya kitu kama hichi kweli? Mimi na safari ya kwenda mjini, Mbwela unachukua vifaa vyangu, unachukua pesa yangu Mbwela. Thank you.
Milasta. Ewe Asia. Kwani vipi mwenzetu? Yule kaka unamjua? Yule kaka mimi namjua. Yaani siku ya kwanza naingia chopa kijijini, alinisaidia mizigo kutoka barabarani mpaka nyumbani. Yule anaitwa Azizi. Eh, anaitwa Azizi. Ni kijana mcheshi tu hapa kijijini. Ana tatizo. Maana alinisaidia lakini hatukufahamiana hata majina. Haya. Jamani nisikie nini. Vipi? Vipi? Ah. Mbona uko hivyo? Begi liko wapi? Mbona ueleweki? Begi alipo. Alipo limeenda wapi sasa? Nini wewe, mbona uko hivyo? Niambie bwana, usije kanipa ma pressure mimi hapa. Mke wangu nimekutana na Mbwela. Kafanyaje? Napita huku chini huku kwa huku chekeni huku chini kule chini kabisa kwenye kile kilima cha kupandisha hivi. Sasa nimepishana naye barabara nani katika kinjia kile kidogo. Napishana kashitoa wewe, njoo. Nimekwenda. Kajua kuna jambo la maana nataka kuongea na mimi Mbwela. Ki? Nakutana naambia, naomba ile begi. Nimegoma. Mke wangu kachukua kisu Mbwela, kanipiga nacho tumboni, piga sana visu tumboni. Mbwela ana nini jamani? Yaani kikijiji chote tuseme kimemshinda mpaka anaamua anaiba vitu mchana mchana kweli? Mbwela kashindikana mke wangu. Yaani nikwambie tu ile kiali halisi Mbwela hapa kijijini kashindikana. Kanitolea kisu saizi mchana kwa upe, ananipiga nacho tumboni. Amechukua pesa yangu, amechukua begi. Mke wangu. Ila mume wangu sijali, asofunzwa na mamae, ufunzwa na ulimwengu, ulimwengu utamfunza. Sawa mke wangu. Mke wangu? Abe. Mke wangu mzuri mzuri njoo. Njoo. Kwa nini nisichukue panga na kisu nenda kupambana naye? Ehe, chukua mume wangu, ingia ndani kachukue nenda. Eh? Chukua nenda kupambana naye. Tenda baadaye acha nipumzike size kidogo. Nimechoka. Huo wote ni uoga. Baadaye nimekwambia. Ndugu yangu. Vipi? Poa ndugu yangu, nipoa. Salama tu mzima lakini. Bah, niko poa. Unaelekea wapi? Ndugu yangu, hii safari naelekea shambani. Ah, unaelekea shambani. Kuangalia hali ya miogo yangu imekuwaje. Bah, asipoa ndugu yangu, sema bana. Vipi? Uko sawa? So salama ndugu yangu, unajua sema ile mambo ya magani bwana. Njaa. Yua sijakula mwanangu, miogo yangu bado kule shambani. I got to the squeezy. Mimi nakujua. Hata kama ndakupatia pesa hapa sasa hivi, kifika jioni uko tila lila. Ah bwana wewe. Hakuna kula kitu kama hicho ndugu yangu bwana. Ni hali yangu. Sitakula ndugu yangu. Hakuna kitu. Sendi ubanda. Wewe. Au ubanda leo sendi. Hapana. Ila mimi sina ndugu yangu. Utanisamehe ndugu yangu wewe. Jamani, wewe unajua mwanangu ndugu yangu unajua kuna kijiji hiki. Sikia Katondo. Wewe mimi ndugu yangu. Sawa. Wewe unapotea huruma yani. Fanya mpango, fanya hivyo, usiniache hivyo ndugu yangu. Sikia, sina kingi. Yeah. Na hapa 2000. Ehe. Tugeno maskini washika 1000 hii. Ah! Maskini. Ah! Yaani wewe, kuna kijiji hiki ndugu yangu. Akia. Ah! Sisemi mengi. Mimi naenda. Haya bwana. Karibu. Sawa. Sasa kile. Wewe vipi? Yaani mimi tena. Mbali milima. Siendi tena. Sasa wewe unasema mbali milima utaki tena utaoga nini? Eh? Utanunua. Utanunua? Hivi unajua dumbe gani kukwetu? Mke wangu mimi natoka. Unaenda wapi tena? Nenda hapo kijiweni mara moja. Nenda kukutana na mbabe wako? Ah, huafikifiki sana vijiweni yule.
Shemeji? Malai ushaenda mjini usharudi? Shemeji yangu. Shemeji amenikuta makubwa mwenzio. Nimekutana na mtoto mmoja anaitwa Mbwela. Umjui huyo? Huyo bouncer wa kijiji. Eh, kanipukutisha, kanilainisha. Sasa hivi nimekuwa safi kabisa. Ni hatari sana. Hatari. Katumia kisu cha 2500 kachukulia 5000. Basi usichelewe kurudi. Sasa hapo kinachokuchekesha kitu gani? Wewe bado muoneshe mjako kwa huruma, angerudi hapa akavunjika mguu. Huu vipi? Hebu gani vunjia hiyo nazi kwanza. Unaona mnaomba hivyo. Hatana mume wangu sipendi. Kesho utawali tena. Poa ndugu yangu, niambie. Ah, safi tu. Ah, samani bwana. Naweza ngapata nyumba wageni hapa? Nyumba wageni? Eh, yana maanisha guest. Oho. Sasa, kwa nini wewe mgeni hapa? Eh, mimi mgeni. Mgeni wewe? Sasa kama wewe mgeni, hivi ujui kabisa ndugu yangu katika dunia cha bure ni mate yako mwenyewe ambayo unayameza. Hamna mtu anayekudai ruzuku wala pesa. Mbona unazunguka sasa usingesema tu? Si vijana bwana wewe sema tu bwana omba. Namna gani? Si unajua si wana. Yaani wewe wewe utakuwa wewe utakuwa wewe bwana wewe. Wewe utakuwa ndo mwanangu wa faida kutokana na mazingira. Hii nenda kwa kina naa pale kati pale. Hapo kwa mahali pale ninapata chabuku, mnazi, naweza sasa tuni nikupeleke? Ya. Nikusindikize ndugu wangu. Huko ulipotokea ndio umeipita guest. Wewe si mgeni tatizo hapa. Azizi. Mambo. Poa. Mambo vipi? Kinacho nistajabisha kwamba umelifahamu vipi jina langu. Na nikumbuka mara ya mwisho hatukufahamishana hata majina. Asubuhi nilikuwa na mabinti yao wawili. Mmoja anaitwa Fatuma, mwingine Mwantum. Nilikuwa nakuita sana. Wao ndo wakanitaja jina lako kwamba unaitwa Azizi. Hao mabinti nawafahamu. Na pia ni kweli naitwa Azizi. Wewe umelifahamu jina langu. Lakini mimi sijalifahamu bado. Unaitwa nani? Mimi naitwa Sia. Ila ukiniita Sia napenda zaidi. Okay. Mimi ningependa kuita Sia kama hautojali. Sawa.
Unatokea wapi na ulikuwa unaelekea wapi? Yaani nimetembea, nimetoka huko natafuta pa kwenda kuonesha nyumbani kwetu. Kwa ni utalii wa ndani, si ndio? Yeah. Kitu kizuri. Na wewe unatoka wapi huko? Mimi nilikuwa natokea shambani sasa hivi na nilikuwa naelekea nyumbani kujipumzisha baada ya uchovu. Na wewe unalima? Eh, nalima. Kwa nini? Sawa. Sasa nikaende mkulima? Hapana. Kama unaenda nyumbani kwenu basi na mimi nataka ndio nikapajue. Maana nipo tu najinyosha nyosha. Utapajua nyumbani na kuishi. Sawa. Hakuna shida. Tunaweza tukaongozana kama utojari. Sawa. Mbona kwa nje? Pita. Asante, hapa panatosha tu. Nilifikiri nataki kupajua napokaa. Ona meishi hapa. Hapa hapa panatosha. Lengo ni kuja tu kupafama ambapo unapoishi. Na nimesha pajua. Ila siku nyingine. Tuingia ndani. Sawa, we mgeni wangu najua. Karibu ndani, karibu. Mgeni mimi leo mwanzo utakuwa ni huu hapa. Sawa. Hapa ni nyumbani. Bila kuishi. Sawa. Mbona kumepewa sana? Ni kweli. Naishi peke yangu. Eneo lote unaka peke yako? Yeah. Na nilipendekeza kukaa hapa ni kwa sababu ni karibu na shamba. Unajua nikiwa mbali na shamba kidogo na kwa umbali mrefu. Ila nikiwa karibu na shamba inakuwa rahisi kwangu kuangalia mazao yangu au kadhalika na kujua maendeleo. Baba, mama, papa. Baba na mama wapo. Ni wanaishi kijiji cha pili hapo. Hongera. Thank you for sawa. Okay. Basi. Tamu mgoma kuingia ndani. Sasa kushikia panga. Amna bwana pana tosha. Kwanza muda nani tayari nimeshaisha size hapa nyumbani utakuwa wana watu wote. Maana nimekupa muda mrefu. Na maana. Nene, ukuja niende. Mara hii. Siku nyingine nitakuja hapa, nitaingia ndani, nitapika, tutakula, kwa hiyo na leo kuja tu nyumbani. Naitamani hiyo siku. Aya. Sawa, itafika. Sawa. Tuna kusindikiza. Ile nibadilishie njia. Hidi nikafahamu vizuri. Basi nikuoneshe mitaa mingine. Lakini huko nipia hii njia kwa nafika nyumbani. Haya.
bwana Azizi? Eh, Gatundu. Ndugu yangu vipi bwana? Mimi kwa salama, vipi wewe? Vipi uko sawa? Mimi kwa sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh baba. Unajua Gatundu, nilikwambia. Ehe, asubuhi nimekupatia ile swala. Nilikwambia. Ikifika jioni utakuwa umeelewa tu. Ona jinsi ulivyokuwa. Kwani kwa akili yako unafikiri kabisa mimi nimetoka Ubanda baba? Sijatoka Ubanda, nimetoka kwenye kazi zangu nyingine. Ndio naelekea huko. Kwa mama huko mbele kwa barani. Umejiona lakini? Sasa nimejiona ni sijione vipi? Na kati mimi ndo mwenyewe. Eh, vipi sasa kusiondala hapo? Mbona iko hapo umefikaje? Baba bana, bana jua hili bana, jua kali ndala imekuwa nzito. Kutokana ile hewa na maisha yenyewe alivyo baba. Ndio. Ni mama tu kwenda hivi. Naona upo na mtoto. Uko na kitoto lito, anasemaga wenyewe wao watu. Katoto lito. Kutoka wapi huyu? Ah, okay. Huyu mimi ni rafiki yangu. Anaitwa Asia. Huyo. Huyu anaitwa Asia. Huyu hii shape hii, sababu hii inaonekana kabisa sio maji. Maji ya kijijini kwetu. Maji ya kijijini kwetu watu wagi mbegu hizi. Huyu itakuwa mjini. Kwani wasia una gapi? Safu jinsi mlivyo. Wenyewe unasemaga gomba. Umenaniwa hivi. Kunaniwa. Kumichisha eh. Unasemaga kumicha samani kama kuna mvua yote inakufikieni. Bahati mbaya aliyo. Tu hapa inashuka. Kwa hiyo tutasameana. Mimi nakaa hapo kwa Masende. Aha! Kwa Masende. Masende huyu hapa hapa katikati hapa. Hapa. Ni huku bondeni. Ah! Kumbe nitai hapa. Sawa. Huyu nikumbusha. Bwana wewe. Dunia hii. Masende kwenye kijiji hiki ndo mtu ambaye alinipokea mimi. Sijui maisha yote, sijui kitu chochote ila Masende ndo kanipokea hii. Basi tuache. Mnaondoka? Inabidi afike nyumbani. Sema bwana. Nyie bwana kidogo naona yani kama mnaniyo. Hivi watu wengine wanasema wazungu. Wazungu nani hawa? Wazungu umemechisha. Eh. Nani hiyo? Bana, naona mzee ndo. Eh, habari yako bosi? Safi tu, tunamshukuru Mungu. Nilifika salama. Ila ule utaratibu wa kumtafuta mhusika kiukweli bado sijaanza. Ndio. Ila tu nikombe kitu kimoja, usiwe na hofu. Kazi yako itaenda kama ulivyoniagiza. Usiana na hilo usijali. Sawa boss. Kuwa na siku njema.
Mambo vipi? Ni kweli ungenikosa, maana nilikuwa naelekea kisimani. Naweza kukusaidia? Ni kweli unaweza ukanisaidia, ila sidhani kama unaweza kubeba ile dumu. Hata ndo ndogo naweza. Ndo ndogo ipo, unaweza ukachukua ile pale kama utakuwa kwa radhi. Jana tu tumeonana nyuma kwenda kuuliza habari ya Yesu, ni sawa? Aha. Ile jioni jioni kabisa. Yeah. Nakumbuka muda ule ndoka ubanda ule. Aha, maji ya mjini eh. Vipi ndugu yangu? Shwari. Vipi jana ulifanikisha ile masuala yako lakini? Bwana jana nilifanikisha. Ulifanikisha? Ndio, nashukuru. Haya, kuna mpya gani leo? Samani. Eh, kama jana uliweza kunisaidia? Yeah. Na leo pia na mimi nitakusaidia. Sawa. Shukrani ndugu. Bwana. Na binti sio naweza kumfahamu. Huyu binti huyu sura yake sio ngeni kwangu. Ila anachanganua hapa nimemuona. Aha, huyu binti namfahamu. Nilimuona mara moja rafiki yangu Azizi. Nishamkumbuka huyu dada. Na huyu anaishi kwa Masende. Unielewa? Ndio napoishi huyu dada. Kumbuka ndugu yangu. Mbona umemuulizia una shida naye gani ndugu yangu? Ndugu yangu, kwanza kabisa naomba nikutoe hofu. Naomba nikutoe hofu. Huyu binti mimi nilisoma naye. Nilisoma naye mjini. Ila nimepotezana naye muda kidogo. Kwa kuna jamaa wangu mmoja nilimuulizia mjini kule akanielekeza kwamba anapatikana kijiji hapo. Hapo Mwasonga, hapo Mwasonga ndio. Si unajua ndugu yangu mfumo wetu jinsi ulivyo. Mfumo wetu ni ule ule ubadiliki ndugu yangu. Hakuna cha bure zaidi ya mate. Atina mate yako mwenyewe na meza ndio bure. Lakini zaidi hapo hakuna cha bure. Fanya kamilisha muamala, wenyewe nakwambia vijana wa kisasa. Kamilisha muamala. Ushakuwa ndugu sasa hivi rafiki yangu. Sawa baba, lakini hakuna cha bure. Hapo vipi? Leo mko kina nani nikoma leo kuna ubanda pale kwa kwa maumali. Sasa baba. Hapa bwana na haraka kibaya mno leo. Kwa hiyo acha tu nikupeleke haraka haraka hapo, nikuoneshe nyumba kwa mbali, mimi ndio kwa mambo yangu mengine ujue. Ubanda hii ndoke. Mambo sio mengi. Halo bosi. Habari? Ile kazi ambayo umeniagiza kwa kiasi chake inaendelea vizuri. Hapa nilipo tayari nishajua binti anaishi wapi.
Hivyo basi kilichobaki ni kujua tu ratiba zake ili niweze kumaliza shughuli yangu. Sawa bosi. Sawa, mna shida, usijali. Kila kitu kitaenda kama ulivyokipanga. Asante bosi wangu, usijali. Sasa kinachokufanya uogope nini? Sikia, mimi nimekusimamisha hapo. Nakumbuka siku nilikukuta na demu mmoja hivi mweupe, siku ambayo nilitaka nichukue simu. Asia. Tunampata vizuri yule? Ndio. Sasa ni nani yako yule? Yule shemeji yake Masembe. Mi nataka ule demu niletee. Yaani hapo inua miguu unaenda kamchukue afu niletee hapa ikiwezekana. Mimi nimeagizwa hapo. Bwana wewe. Chap kwa haraka tu, wewe unaenda unamleta. Mimi nimeagizwa lakini. Au nataka niondoke na wewe ghetto size. Basi nenda, mimi nakusubiri hapa. Pasta sasa. Unaniumiza bwana, ufumwa gani huko? Kuacha. Ushauwe tu. Odi. Karibu. Asante. Shikamoo dada. Marahaba za nyumbani. Salama kwema. Kwema, karibu. Asante. Samani kwa shida na Asia. Haya, unaitwa na mwenzio. Na ulivyokosa nini basi? Wewe vipi bwana? Dada, mi natoka mara moja. Wapi tena? Pale. Nenda lakini usichelewe kurudi. Unaona hapa nyumbani hakujafanya chochote. Sasa nenda huko kakae, urudi hapa usiku. Ushaolewa tena mndani. Sasa umekuja hapa unisaidii kazi, ushaolewa hiyo vipi? Ungebaki mjini basi. Dada, baadaye. Haya, msichelewe kurudi jamani. Sawa. Unaweza kwenda. Unaacha mimi hapa. Usijali, ongea naye tu. Sawa. Niamini mimi Asia, umesikia? Mambo. Poa. Mbona wasiwasi sana wewe? Kuwa na amani. Mimi mtu wa amani sana. Unajua mimi rasta, yani kabla kuweka misuko nini, ni kwa rasta wa maana. Kwa siku zote marasta huaga na amani tu. Sawa. Yule binti nimemtuma mimi akuite ili nizungumze na wewe. Unajua toka siku ile, siku ya kwanza ambayo nimeonana na wewe, nilivutiwa sana na wewe. Yaani nimevutiwa sana. Umefanikiwa kuuteka moyo wangu. Kikubwa ni mimi nakuhitaji. Nakuhitaji uwe katika maisha yangu. Na unajua katika hichi kijiji
sijawahi kuvutiwa na mwanamke yoyote yule. Na sijawahi kuwa na mpenzi. Ni mpenzi wangu sigara, bangi. Lakini nashangaa yani kukuona wewe tu. Umechukua nafasi kubwa sana ya moyo wangu. Kwa hiyo naomba unipe nafasi. Haiwezekani. Kwa nini? Na mtu wangu. Huyo mtu wako ni baada kufika hapa siku mbili tatu hizi umempata au toka huko ulikotoka? Hapa hapa kijijini. Sikia Sia. Unajua? Sitaki kujua huyo mtu ni nani au ni mtu aina gani. Lakini kikubwa naangalia sana hisia zangu, mawazo yangu na upendo wangu. Mbwela huaga hataniagi katika mapenzi. Yaani ninachokizungumza na uhakika nacho katika moyo wangu. Yaani imetokea tu ghafla. Alafu mpaka mimi mwenyewe sielewi kwa nini. Nakupenda sana. Na ninakuhitaji. Nitafurahi sana ukinipa nafasi. Na nitakulinda kwa kila kitu. Nahisi mwanzo nilikuwa sahihi sana kukwambia kwamba haitawezekana. Asia. Ni sawa. Nahisi labda kwa sababu ya labda mapema sana sasa hivi. Lakini mimi nikupe muda. Nakupa muda ukae, ufikirie, tafakari. Nadhani utapata jibu kwa hichi ambacho ninachokuambia. Na niko tayari kwa chochote kile. Niko tayari kukulinda. Niko tayari kufanya lolote lile kwa ajili yako. Chochote utakachoniambia nitafanya. Nakupenda. Kaa ulifikirie hilo. Muda mwingine tukikutana, nadhani utakuwa na jibu zuri tu la kunipa. Sia. Imekuwa poa sana leo kukutana. Nakumbuka nilikupa muda wa kukaa na kufikiria. Nadhani muda mwafaka sasa kuniambia. Nijibu basi. Sia. Anamaanisha nini? Nadhani nilikuwa sahihi sana kukuambia kwamba haiwezekani na haitokuja kuwezekana. Na nilikwambia kwamba ni mtu Mungu. Ni huyo hapa Azizi.
Vizuri. Inapendeza sana. Asia. Unajua katika maisha yangu sijawahi kushindwa. Alafu huwaga nathamini sana moyo wangu. Maamuzi ya moyo wangu atakapoamua tu basi ndio hicho hicho. Huwa siwezi kurudi nyuma. Dogo. Dogo. Umekuwa kikwazo katika mapenzi yangu. Umekuwa kikwazo katika upendo wangu. Lakini unanijua vizuri. Unanijua vizuri sana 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 sana. Ukipita katika njia zangu ni lazima nikutoe katika reli. Uwaga sinaga masiara kabisa yani katika moyo wangu. Kuwa makini sana. Amka hapo ulipolala. Ana nikija nikikuamsha mimi, utastuka sana. Sijawahi kufeli katika misheni yangu yoyote ile. Asia. Najua unijui. Lakini huyu ukimuuliza atakueleza kila kitu. Unajua una thamani kubwa sana katika maisha yangu kuliko mwanamke yeyote yule. Asia, nini kinaendelea? Alinitongoza, ila nilisho mjibu awali, akiwa tafute nje mjibu sasa. Sikia, mbwela na mfamu, ni kijana hatari sana hapa kijijini, kwa makini sana wale kijana. Mbona kama uko sawa? No, nipo sawa. Asia, unajua tuna wiki sasa hivi kwenye mahusiano na nafurahi sana kila napokuwa na wewe. Najiona mpya. Na inafikia tu anajutia. Kwa nini sikukujua mapema? Hata mimi na enjoy mpenzi wangu. Tena sana. Na nikiwa kama mwanamke nifanye kitu gani mpaka jamii yamini kama nakupenda kweli? Pia natamani penzi letu liwe na utulivu kama ili eneo lilojia upepo mwanana, linaashiria upendo, amani na utulivu. Asia. Tukizungumzia ile eneo namna lilivyokuwa tulivu. Nimepapenda. Basi, kama umepapenda, tu tunakuja kila siku. Tunabadilishana mawazo. Tunapanga mipango yetu pamoja na malengo yetu ya baadaye. Unajua Asia. Asikwa kwanza na kuona. Niligundua kwenye moyo wangu
mkoa tayari una imara yako. Tayari una nafasi yako kwangu. Nakupenda sana. Nimechoka kwenye ubavu wako. Nakupenda pia. Niaje. Safi. Vipi mbona mapepe wewe? Unaona mimi tu naanza kukimbia kimbio kwa nyumbani kwako hapa kwa unaogopa nini? Jinsi unavyokuja wewe, ukuja kwa amani. Na ukuja kiamani, mbwela unanitafuta nini ndugu yangu? Juzi umenisaulisha kule, umechukua pesa yangu, umechukua begi langu. Nimerudi nyumbani. Sawa, leo hii unakuja nyumbani kwangu. Mbwela unataka kuja kunitia aibu mbele ya mke wangu tena? Eh? Oya, Masende. Hebu yaache ya juzi yalopita hayo. Mimi nimekuja hapa kwako kwa amani kabisa. Haya, unasemaje mbona? Unasemaje mbona? Sikia. Wewe mwanaume mwenzangu au sio bwana? Ndio, na mimi najijua kani mwanaume. Eh, mimi nakuchana. Hauwezi kunichana, mtoto wa kimu achani hata siku moja. Au sio? Ndio. Poa, mimi nakwambia kitu. Okay. Mimi nampenda sana shemeji yako Asia. Wewe? Sio mimi, babako. Du. Du. Sasa sikia. Nakusikiliza. Mwambie Asia. Nampenda sana kuliko kitu chochote kile. Yeah. Na yeye mwenyewe anajua tayari nimeshamwambia. Mlishakutana huko barabarani mkatongozana? Nisikilize kwa umakini. Nakusikiliza, nakusikiliza mbwela. Mimi najua wewe unanijua mimi vizuri sana. Sana. Sasa mwambie, mbwela anakupenda. Tena sana. Alafu mwambie akae mbali sana na yule mtoto Azizi. Katika misheni zangu sijawahi kufeli. Huwa ufeli. Jawai? Kufeli. Jamani, hivyo shemeji yangu Asia hapa kijiji chote hakuona mwanaume wa kumpenda mpaka kaenda kumpenda mbwela? Mama yangu. Hi! Ushemeji mwana kapotea kiasi hiki? Bala gani unaanza kuletea ndani ya nyumba jamani? Kule sasa nenda kumpinda mbwela. Ah! Mama yangu. Sasa hapa umu ndani kutamshinda. Na namwambia dada yake. Sasa jamani. Mlipotoka hapa kaja mbwela. Kafata nini ya? Mbwela kaja hapa. Amesema yeye anampenda Asia. Asia anampenda na kanitazarisha kuwa Asia aache mahusiano na Azizi. Uwe mtoto wewe. Mbona una balaa? Wewe na mbwela ukoje naye? Sina mshangao naye, yeye anasumbua tu. Na Azizi je? Naongea na wewe nataka jibu, Azizi je? Mpenzi wangu. Mara hii tabia za mjini umezileta hapa mdogo wangu. Eh? Uwe mbona unataka kuleta balaa hapa kijijini? Uwe mtoto mbona una balaa sana wewe? Unamjua mbwela wewe? Eh? Sasa sikia nikwambie. Hapa kusha kushinda. Kesho asubuhi na mapema uondoke mjini. Kafanya mambo yako unawafanya mjini lakini sio hapa. Marufuku sitaki uondoke. Mume wangu mbwela akamfanya kitu gani? Ulikuwa unacheka kumbe ulikuwa unamchekea ndo mtu wako ulikuwa unamfurahia. Yaani mume wangu mimi aliumizwa wewe uko unafurahi. Dada lakini mimi mbwela mimi simtaki. Kana mimi mbwela namtaka. Ndio uondoke hapa ili kila mmoja aishi kwa amani. Usituharibie amani ya nyumba yangu mimi na mume wangu, unasikia? Likizungu haijaisha. Ishaisha. Wewe likizo yako umeikatisha mwenyewe. Naomba kesho asubuhi
hapa haukai. Uondoke mjini. Mume wangu, yani kila kukicha ni kifika asubuhi ugomvi wa mimi na wewe kuniachia la matumizi. Unaniachia 2000 mume wangu, maji hakuna. Unga wa kununua, sijui mboga mume wangu ila itoshi. Leo nimechoka kwenda kwa majirani kuchuma visamfu mume wangu, kila siku aniongelea mimi kama mbuzi kweli mume wangu. Usisi maneno ya watu, ukasikiliza watu, tuishi kwa maisha yetu sisi wenyewe. Mke wangu wewe nimekuolea wapi? Kama nikikuolea Ustabei kweli ungesema kwamba wewe wanyama nyama mwanzo mwisho. Nimekuolea huko polini kabisa. Kwa wakisambu wakisambu huwezi kula nyama mama. Mume wangu yani kiusema ukweli mimi leo siwezi kutoka hapa kwenda kwa Masele kuomba kisambu. Sio kweli. Yani kwenye vikoba sieni kwa ajili ya pesa mume wangu kweli. Hata sio kweli mume wangu, hela niongeze bwana. Tena sio hilo swala vikoba hilo. Sijakuolea vikoba, sijakuolea vijola. Nilichokuolea ni kitu kimoja tu ambacho hata Mwenyezi Mungu amekipitisha. Na ndio maana wanake kama nyinyi mnasababisha watu wazone ndoa ngumu. Washinde kuingia kwenye ndoa kwa wanake kama nyinyi mnavyojisimamia mambo yenu mnavyoleta. Hela haikutoshi, sijui nini. Visambu vipo. Nazi kule zipo. Shida nini sasa? Utajua mwenyewe bwana. Haya maisha jamani, mimi nisha nichosha mwenzenu mundani. Yangu alasiri hii barabarani kwa upe hapa au ndio upo na maji ya mjini? Haya, wapi unaelekea ndugu yangu? Nilikuwa naelekea Pakati. Kuna eneo tulivu hivi, naenda kutulia kidogo kupata upepo na shemeji yako. Ule safari mnaenda kati ni utulivu, mkatulie na shemeji yangu. Ewa, na maji ya mjini. Na kakuweza mwaka huu huyo. Unajua vitu vizuri kama hivi dogodogo vipeupe hivi vikitoka huko mjini vikija huku tunawaitaga maji ya mjini. Kwa sababu hawa wanashaoga na maji ya sabuni kabisa. Hawa kutu kwetu hapa mtaani hapa. Sasa ndugu zanguni, nakuombeni na mimi leo yapata mnitoke na nyinyi twende wote leo tulivu nikapumzike, maana ubanda nishachoka. Kiasi kwa mama hali jamani ubanda. Ubanda ubanda na mie kweli. Ndugu zangu ni. Tunde naye. Ni maji ya mjini huyo. Mama kashasema. Tacheka leo huku. Inaso kutuliza wengi mwanangu. Twende ni msio na hofu. Mimi sina wengi lolote. Ni ndugu zangu bwana. Kwa hiyo ikawaje? Kale bwana. Yule bwana akasema mimi nataka nikuonesheni kitu cha ajabu katika mchezo wa soka. Watu wakaomekaa wametamaki kusema huyu anataka kuonesha kitu gani katika mchezo wa soka ambacho kipi labda. Yule bwana alitengewa mpira ule. Akawa anaipiga ile penalty. Kipa kajiandaa vizuri kabisa. Akasema sasa hapa ndo naipiga penalty. Yule bwana aliipiga penalty kwa kichwa. Mbele ya macho yangu. Yesikia, yesikia. Mimi nimekuzoea, unajua. Sawa. Yaani wao kuongopea hawa majamjini. Sasa huko majamjini vitu hivyo vyote vinapatikana kwa hao wanaviona kwenye video, unamuongopeaje ndugu yangu? Hivyo vitu nimeviona kipindi hicho ambacho mimi nipo kitambo kidogo nyuma nyuma hapa ile yanki fulani miaka hiyo. Sasa hivi. Ah bwana. Ah, hapa
ile eneo ndio mnolipenda wenyewe kuja kupumzika kila siku unasema. Siku eh? Ya nilipozungumza kwamba kuna mahala tulivu napumzika na shemeji yako. Nilizungumzia maeneo haya. Sawa. Na eneo hapa lechagua ni shemeji yako. Maji ya mjini huyo. Na pia hususan mida tu sisi kujaga huku ni saa 9 hivi. Ise mbwana inabidi fanye mpango siku nimchukue mwantumu na yeye. Ndio. Nije kutulia naye hapa. Ya, ni kitu kizuri. Mama mtoto wangu na mtupaga tupaga nikija na simu kama hizi nitajisikia faraja. Unajua mwantumu. Unajua kumtoa mkeo mara moja moja hata kama ni jirani na nyumbani. Ya. Ni kitu kizuri. Sawa. Unafanya penzi kwa jipe kila siku. Haina shida ndugu yangu bwana. Mimi hapa bwana naona tu bora nielekee maeneo fulani hivi ya kujidai. Ndio. Kwa mama na nikapate. Elewa. Hapo nimekuelewa. Yaani safari ni ya ubanda, sio sehemu nyingine. Ulijuaje kama ubanda? Ndio sehemu zangu hizo zote. Ah bwana kiongozi. Nina hapa likati. Sawa. Sinaangalia hivyo. Odi. Odi. Karibu. Sante. Karibu. Sante, habari? Safi mambo. Safi. Samani. Kwa namuulizia bwana Katundu, sio nimemkuta. Yumo ndani. Basi naomba niti. Mume wangu. Ndugu yangu maji ya mjini. Bwana Katundu. Upo? Safi, mambo yapi? Umefikafikaje nyumbani hapa baba? Jangu swali shako. Eh? Nimemkuta hapo. Kanielekeza kwako nimekuzia, kanielewesha. Aha. Bwana kwamba unaishi hapa. Bwana karibu. Sante. Kama nilivyokuambia siku ile, hapa mimi ndo nyumbani kwangu. Mji huu mimi aliwatani. Asante. Hebu tukae kidogo basi. Ehe, bwana maji ya mjini ndugu yangu. Leo kuna shida gani? Ah, bwana. Ehe. Bwana, vipi kuhusu mpango wetu? Kuhusu mpango wetu, nimeukamilisha 100% na nimefanikiwa kujua ratiba za yule binti. Kila siku saa 9 kuna sehemu huwa anakuepo na mtu wake. Saa 9? Eh. Vipi unafahamu? Ya, ninafahamu hiyo sehemu. Na mara ya mwisho tulikuwa tuko wote pamoja tunapiga story. Unaweza kunipeleka? Bila shaka. Naweza kukupeleka. Hello. Hello madam. Salama tu za huko. Ni kweli bosi. Hicho unachozungumza. Ila kwa habari ya kufurahisha nimepata full details kuhusiana na yule binti. Na hivi sasa tunavyoongea. Sasa hivi hapa najiandaa kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi yako ulionituma. Usiwani.
unajua siwezi kuishi bila wewe. Asiye. Uko sawa? Asiye. Nene kimekukuta. Kazi na mama, ni mama na tao, shaimaliza.